Okay, then naomba Ndauka pamoja na Chief Judge watatajia top 3. Lakini zawadi ya pili na ya mtu wa tatu itakabidhiwa na GM pamoja na CEO wa Maroon Entertainment. And then zawadi ya kwanza itakabidhiwa na judges wote ambao wamefanikisha haya mashindano yetu kufikia siku ya leo. Bila kupoteza muda na waruhusu judges wangu. Ila TID amepotelea wapi? Atini anakata. Atini anakuja afu kama anakataa. Atini amepata emergency kidogo. Thank you. Yeah. Akijaandika kitu. Kwa hiyo mnaruhusu sasa. Na kwa yeah, tunakuruhusu, tunakuruhusu. Mpo tayari? Karibu. Siyasikia, mpo tayari? Ndio. Okay. Mbozi unataja mshindi wa ngapi? Ah, yeye atakaye niambia Chief Judge. Mimi mbaya. Wewe mseme tu. Okay. Mshindi wa tatu Christopher Sisi. Anakabidhi cheki ya milioni moja kwa Christopher Sisi. Yes. Bwana, tuenyewe. Hongera sana. Nakuruhusu baba. Hongera sana Christopher. Okay. Naenda kumtaja mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Black Wolf. Pita kwa Black Wolf. Water Institute. Mtumisha bendera ya chuo cha vyema kabisa. Wow. Kazi haikuwa ndogo, kazi haikuwa ndogo. First lady wetu, wanaenda yeah. Kutuambia ni nani anaondoka na taji la milioni 10. Lakini wakati huo, yeah. Zawadi ya mshindi wa kwanza itakabidhiwa na Chief Judge akiwa pamoja na CEO wa Maroon Entertainment. Yeah. Sasa, hapa naomba wenye kamera zetu tutoe kabisa. Kwanza, historia. Are you guys ready for the winner? Bado, bado, ani, ya mwisho. Are you ready for this? Yeah. Asante. No. Karibu, karibu Madam Boss. Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbona kama sauti zimeisha za kushangilia? Na mshindi wa kwanza ni ameomba mengi kidogo.
pamoja na CEO wa Maroon Entertainment, naombeni mkabidhi cheki yake ya milioni 10. Anakabili live bila cheka hundi ya milioni 10 kwa mshiriki kutoka taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo Tatsuba William Sapi. Kwa heshima yako kama chief judge pamoja na CEO wa Maroon Entertainment, dakika moja tu. No, dakika moja tu. Okay. Mimi nimefurahi sana kuwa part ya hii safari, na bado mimi naendelea kugeukia washiriki kwa sababu nyie ndio mmesababisha ile tukio liwepo, nyie ndio mmesababisha sisi tuwepo hapa. Safari ndio imeanza. Na Maroon Entertainment.